Mimi natumaini kwamba kuna nafasi za mafanikio mengi za kuendelea hapa Marekani kuliko nchi zingine. Naweza kupata pesa nyingi zaidi. Hapa malipo kwa saa ni kubwa kuliko Malaysia. Kwa hiyo sina woga kama hiyo nilikuwa nayo nilipokuwa Malaysia. Sina woga. Huko mtu hawezi kusubutu kutoka nje bila kitambulisho ama pasipoti au kadi ya kujitambulisha. Hapa unaweza kutembea bila wasiwasi yoyote. Hapa mimi najisikia salama sana. Maisha inaonekana kuwa rahisi sana hapa Marekani. Kama mimi napata kazi na kuzungumza lugha ya Kiingereza. Watu wengine katika utamaduni wetu, hasa wazee, wangependa kujifunza Kiingereza. Ni muhimu hapa kweli. Hamna haja ya kuwa na wasiwasi ikiwa hamzungumzi Kiingereza. Lakini ni bora kujifunza Kiingereza. Kwa sababu unaweza kuwa na uhusiano na watu ambao wanazungumza Kiingereza na kusafiri popote unapotaka. Katika makambi ya wakimbizi, hali ya maisha ilikuwa chini sana. Wamerikani ni watu wa elimu na sisi tuko nyuma katika teknolojia. Nilikuwa na hofu kwa sababu sikuwa na ujuzi wowote. Nimeishi hapa kwa mwaka mmoja na nimekabiliana na maisha. Sisi hatufanyi kazi za juu hapa kama hizo tulikuwa tukifanya. Tunapaswa kufanya kazi za aina ya chini hapa. Hakuna ubaguzi. Tulikuwa na maisha magumu sana nyumbani. Tulizani kwamba maisha itakuwa bora Marekani. Sio kwa ajili yetu peke, lakini kwa ajili ya watoto wetu pia. Kila kitu kimekuwa sawa hadi sasa. Nasoma kwenye shule ambayo inaitwa Indian Creek Elementary. Mwalimu wangu anaitwa B. Horsho. Mimi nasoma kwenye darasa la pili. Hello. Wakati mwingine nakula hamburger na maji ya machungwa. Na saa ingine nakula chips. Kwa kawaida naenda shuleni saa moja ya asubuhi na kurudi nyumbani saa nane ya mchana. Binti yangu amekuwa akienda shule. Sasa anazungumza Kiingereza vizuri. Wakati namuuliza kama anataka chakula cha asubuhi nyumbani, anasema atakula kwenye shule. Hata kama sijaona mengi bado, kulinganishwa na Afrika na maisha nilitarajia, mpaka sasa napenda hayo ninaona. Ilikuwa vigumu sana kuishi huko. Tulikuwa na uoga, hakukukua elimu. Hapa kuna elimu. Hakuna cha kulinganisha. Hata kama sijaona mengi bado. Kwa hiyo tuna mtoto katika darasa la pili la juu, darasa la nne na la pili. Kwa jamaa za wakimbizi wenye watoto, tunawaandikisha watoto hao katika shule. Tunahakikisha kwa watoto walipata chanjo zao zote kwa tarehe inayofaa.
kuhakikisha usafirishaji wa watoto kwa shule imepangwa. Tunawaandikisha kwenye shule. Lengo letu la kwanza ni kuweka wanafunzi kwa shule kwa haraka iwezekanayo. Tukisubiria nyaraka zote, watoto watakuwa wakijifunza. Kila siku, kila dakika ni muhimu. Tayari, la pili, neno gani ambao huenda na picha A, B au C? Tunatumia mtihani sanifu na ni mtihani wa kujua kiwango cha mwanafunzi na inatupa wazo kuhusu kiwango cha mwanafunzi. Kuna viwango vine. Kisha, kutegemea na viwango vyao, walimu wa Kiingereza wanatumika nao kufatana na viwango hivyo. Kila mtu anawazo kuhusu kiwango ambacho mwanafunzi anafikia. Na kisha, wanachukua mtihani huo na inatupa hisia ya maendeleo ambayo wanafanya. Good job. Very good. Wakati nilifika hapa mara ya kwanza, sikuweza kuzungumza Kiingereza hata kidogo na nilikuwa na ugumu wa kujifunza Kiingereza. Kisha nikaanza shule, wakanituma kwenye shule ya International Center, mahali wakimbizi wanajifunza Kiingereza zaidi. Kisha nikaanza kusikia na kuzungumza nao. Kuna tofauti wakati unazungumza Kiingereza na mkimbizi na wakati unazungumza na mtu ambaye alizaliwa hapa na anajua lugha. Sasa mimi nimekuwa bora zaidi kama hivyo unavyoona. Niko kwenye darasa la mwisho na nitamaliza na kuenda chuo kikuu. Nadhani kujiandikisha kwenye chuo ya maduka ya madawa ambayo inachukua miaka 6 kisha sekondari na kisha namaliza. Mambo mazuri kuhusu kuishi hapa ni elimu. Kama unataka kuwa mfamasia, una zaidi ya bahati moja kuwa mfamasia au kuwa na kazi ya ndoto yako. Jambo ngumu ni utamaduni kwa sababu unatokea kwenye utamaduni mbalimbali na wakati mwingine watu wengine hawaelewi tofauti kati ya utamaduni na lugha zingine nyingi. Nafurahi sana na bahati ya kupata elimu ninayo hapa.